Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Simulizi ni kifo cha kisu, usaliti na laana. Unaweza kuipata Instagram kama Story Lab Official, Facebook Story Lab, YouTube The Story Lab Company. Lakini pia mtunzi ni Frank David, ambaye unaweza kumpata kupitia nambali ya simu ya 0769 51 00 60. Mimi ni msimulizi wako Clement Robert. Nipate kupitia nambali ya simu ya 0752 45 12 78. Instagram ni Official Clems. Karibu tuendelee pale tulipoishia. Na hii ni sehemu ya 7. Wakati purukushani zote zinaendelea, mjomba kwa hasira akamkaba Zefania, kisha akamwambia, "Hivi unadhani mimi ni mjinga, si ndio? Hivi hata kama ni wewe kwa barua hii na tabia, unaweza kumsamehe mke wako kirahisi?" Mke wa Zefania akasema, "Shemeji, mwachie mume wangu, usimkabe." Mjomba akamwachia Zefania. "Kosa ulilolifanya mimi siwezi kukusamehe kirahisi tu. Chukua nguo zako, nenda kwa wazazi wako na kuja huko huko." Shangazi hakuwa na jinsi. Alifungasha nguo zake na akaenda kwa wazazi wake kukaa huko mpaka siku mjomba atakayoenda kuzungumza na wazazi wake. Mjomba aliponitazama mimi alilia sana, akanikumbatia kisha akasema, "Nisamehe mwanangu. Najua nimekufanyia kosa kubwa sana kukufukuza kwangu. Kumbe umesingiziwa na mke wangu huyu. Mimi sikujua. Nisamehe." Tulisameheana wote, ndipo Zefania na mkewe wakarudi nyumbani kwao. Mjomba alipatwa na wasiwasi, labda anaweza kuhangaika kipindi mke wake hayupo. Lakini alishangaa sana, maana nilikuwa naamka mapema, nafanya kazi zote ndani, namfulia nguo zake, nyumba inakuwa safi muda wote. Kisha namuandalia chai ya asubuhi, anakunywa na kwenda kwenye shughuli zake. Siku moja mjomba akasema, "Mwanangu, hivi unajua tangu mke wangu aondoke mimi naishi kwa raha zaidi? Yaani kumbe nilikuwa nateseka bila kujua. Maana kazi zote unafanya, yaani nakupenda sana kijana wangu. Sijui kwa nini nilitaka kukufukuza." Mimi nikasema, "Asante mjomba wangu." Mjomba akaendelea kwa kusema, "Mimi sioni kama kuna umuhimu wa kumfuata mke wangu. Maana sasa hivi naona tunaishi vizuri tu. Bora akae kwao huko." Nikamwambia mjomba amsamehe shangazi, maana hata yeye ni binadamu, lazima akosee. Mjomba akajibu, "Atakutesa huyu." Kumbe shangazi alivyokuwa kwao ni kama amepewa uhuru wa kufanya ngono na yule hawara yake. Na kibaya zaidi, shangazi alipofika kwao hakusema kama amefukuzwa. Alisema kwamba ameenda kuwasalimia tu wazazi wake. Sasa siku moja Jumapili, shangazi aliaga kwamba anaenda kanisani kusali. Kumbe alikuwa anaenda kuonana na yule hawara yake ili waende kwenye nyumba za wageni kufurahia maisha yao. Ila kuna baadhi ya wanakijiji walimuona shangazi akitoka kufanya mambo machafu kwenye nyumba za wageni. Wakaenda kwa wazazi wa shangazi, wakamwambia tabia zake mbaya anazozifanya na vijana wahuni. Mama yake shangazi hakuamini, alikataa, "Mwanangu hawezi, yupo kanisani anasali, acheni kumsingizia." Shangazi aliporudi nyumbani akamkuta mama yake amenuna. Na siku hiyo mjomba aliamua kwenda kwa wazazi wake kumshitaki makosa yake aliyokuwa anayafanya nyumbani. Kipindi mjomba amefika kwa mke wake, akakaribishwa ndani, wazazi wa shangazi walifurahi sana kumuona mjomba pale. Mama mkewe na mjomba akaenda kumuitia shangazi ili aje amuone mume wake sebreni. Shangazi alitetemeka mno kwa aibu, maana alidanganya kwao kuwa ameruhusiwa na mume wake kuja kusalimia wazazi na hakusema ukweli kama waligombana. Kipindi mjomba anaendelea kusalimiana na wazazi wa shangazi, baba mkwe wa mjomba akasema, "Kijana wangu, mbona wewe ni mtu mzuri sana? Maana unamruhusu mkeo aje kutembelea wazazi wake na unampa muda mwingi, mpaka hata sisi wazazi tunafurahi. Wanaume wengine wakishaoa bwana, ndio basi tena kumuona binti yako inakuwa kwa tabu sana." Mjomba alishtuka kisha akauliza, "Nini?" Baba mkwe akashangaa, "Nini? Mbona sielewi mwanangu?" Mjomba akasimama, wazazi wote wa shangazi wakakaa kimya. Shangazi pembeni alikuwa analia akimkonyeza mjomba asimuumbue makosa yake kwao. Baba mkwe akauliza, "Binti yangu,
Bwana sikuelewi. Yaani wewe unalia wakati nilizani umefurahi kumuona mumeo. Mama mkwe akadakia. Kuna nini? Au kuna mtu amefariki? Mnaogopa kutuambia? Mjomba alimdharau sana mke wake, akamwambia kwa sauti kubwa tu. Yaani wewe nimekuruhusu uje nyumbani? Uambie wazazi wako makosa uliyoyafanya ili wakurekebishe kusudi usurudie makosa. Kumbe umekuja huku na wadanganya eti kwamba nimekuruhusu uje kusalimia tu. Kweli hapa sina mke. Nimepotea njia. Hivi mbona ukuwa hivi? Umejifunzia wapi hizi tabia? Baba mkwe akasema, "Kwani binti yetu amefanya kosa? Mara sisi alisema umemruhusu aje kutusalimia na baada ya muda utakuja kumfata. Mngemlea vizuri mtoto wenu, asingeweza kukaa chini na kutunga barua ya kutongozwa. Alafu wanamsingizia mtoto dada yangu kuwa ndiye anamtaka kimapenzi." Wazazi waliona aibu binti yao anavyoaibisha. Mama mkwe akakumbuka kuwa kuna watu walikuja kushtaki mtoto wao ana tabia mbovu. Hivyo akaamini kuwa binti yake ni mkosaji. Wazazi walimuombea binti yao msamaha. Hivyo mjomba akarudi nyumbani na mke wake. Tukaanza maisha upya. Walivyorudi tuliishi maisha mazuri ya kupendana. Lakini cha kushangaza, siku moja, saa 6 mchana, mjomba akiwa hayupo na mimi nikiwa chumbani kwangu, Mama Ana, rafiki mkubwa wa shangazi, alikuja nyumbani. Mimi nilikuwa nimepumzika ila nilisikia kicheko sebuleni. Yaani yule mama alicheka kwa nguvu. Akimwambia shangazi, "Pole sana shoga yangu kwa yaliyokukuta bibie, maana nasikia mumeo alikufukuza urudi kwenu." Shangazi akamjibu, "Da, asante rafiki yangu. Yaani nilifukuzwa kabisa kidogo tu nipoteze ndoa yangu." Mama Ana naye akamjibu, "Do, nilisikia mwenzio kwamba ulikutwa na barua shoga." "Ndio. Yule hawara yangu si alinishauri nifanye vile, yaani niliumbuka." "Kwa hiyo unataka kusema mmeshaachana na yule hawara yako? Maana mimi hawara yangu bado ninaye. Na huu mwaka wa tano, lakini mume wangu hajajua, na unafahamu mume wangu alivyo mjanja." "Ninaye, lakini naogopa kukutana naye. Tatizo ni huyu kijana ninayeishi naye hapa, mtoto wa marehemu wifi yangu, ni mbea." Mama Ana akamwambia shangazi, "Usiwe mjinga, hemu sogea nikupe siri." Simulizi hii imeandikwa na Frank David. Mimi ni msimulizi wako, Clement Robert. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.